Mstiri kama nilivyo mstiri, lakini nakutajia ni bwana chumvi nyingi mkweo. Ila pia tumshukuru Mwenyezi Mungu, maana alikuwa na moyo wa kushtuka, pia maneno yetu alimgusa, ndio maana akairejesha. Lakini usitumie ghadhabu sha. Haujafunga wewe umeshinda na njaa. Haujafunga wewe umeshinda na njaa. Basi sawa, nashukuru kwa kumfahamu. Mimi niseme tu nimemsamehe 7 mara 70. Sahihi kabisa. Tamwachia Allah. Basi sawa, ni hilo tu Sheikh wangu. Basi sawa, inshallah. Karibu sana. Haya sana. Basi sawa mwanangu, mimi nakutakia tu safari njema. Ila sasa kama utapata fursa. Kama utapata ruhusa kazini kwako. Ndio. Siku ya Idi uje mwanangu. Na mimi naombea kifundo aumwe tu. Akishaumwa siku hiyo kazi si hayupo yule. Bosi muelewa, sio huyu kifundo. Lakini mama kingine, unajua tena kazini tunapokwenda na tumetumia vinauli kwa sababu tumekiwanda chikipokeko. Kwa kutoka nyumbani kule Majowe mama kwa Ngozoma, nauli unajua tena 1200 au 1500. Kwa hiyo kama utakuwa sikia mke wangu, kama utakuwa tena kidule kidogodogo hapa 5000 10 ulufu, nisaidie mama nkaanze nauli leo na kesho. Hilo jambo limekuwa la ghafla sana. Kama nilivyokuambia kuondokaji wako ni wa ghafla, na hilo unaloniambia sasa ni ya ghafla. Basi moja niingie ndani kwanza nikuangalie simu mwanangu. Haya, angalia mama. Simwambie mke wangu mnoko. Asante mama. Mungu akujalie bwana. Amina, tujalie sote mwanangu. Mke wangu, ukweli ni kwamba nimetoka kwa yule ustadhi. Nimeenda kule, dhumuni kubwa ni kwa ajili ya ile dhahama ambayo ilitokea kuhusu swala la simu. Kwenye upoteaji mpaka urudishwaji. Ni kwamba kama unavyojua umetuwekea mashaka jinsi ilivyorudishwa rudishwa. Nikasema hata kwa nini tunukae na sintofahamu. Nikaenda kumuuliza. Nikamwambia, shekhe wangu, naomba uniambie tu ni nani aliyehusika kwamba kuchukua ile simu. Akanambia, bwana shekhe, kwa kuwa limepita tuliache. Akanisii sana, lakini nikamwambia nikuondoe mashaka, siwezi kufanya chochote kibaya. Kikubwa unitajie tu anayehusika kwamba ni nani. Ukweli kabisa ulikuwepo. Ustadhi ameniambia aliyechukua simu yangu na kuificha ilikuwa ni huyu mkwe wetu mkubwa Chumvi Nyingi. Nasema? Chumvi Nyingi ndio aliyehusika kuchukua simu hiyo. Japo amenisii sana, kanambia, shekhe, nakutajia lakini naomba basi isiende kutokea fedhea. Kusiende kutokea tafarani. Mimi nikamwambia hakuna. Lakini wewe siwezi kukuficha, ni mke wangu, tunaishi pamoja. Nikisema na kuficha kwenye hili dogo lisije likaja kutokea kubwa. Ni vyema ikawa unajua kabisa tunaishi na vijana wa aina gani, lakini wakwe zetu ni leo wa namna hiyo. Sasa mume wangu, unaona kweli alichosema shehe, tuendelee kustiri huyo mtu kweli? Inabidi tulistiri kwa sababu wakwe ni wetu. Na hii imetokea kwetu. Ni la kwetu, inabidi tulistiri, tuliache tu kama. Kikubwa tu tuwe makini, tujue tunaishi na wale watu wana aina gani. Basi sawa mume wangu, ulichoamua na mimi niko huko huko. Basi sawa. Kikubwa tuishi nao tu kwa makini. Mama huyo? Ujambo bwanae? Sijambo, shikamoo. Maraba. Naona saizi Matala anakunenepesha, anazidi kunenepa tu, unajazia. Matala unamaanisha nini kusema hivyo? Binyangemba. Kwanza nadhani sasa tujue kwamba umeolewa Matala, eh? Alafu usichokijua, yule ni kijana tu kama sisi, umeona. Umeenda kumchagua kijana wa watu kisa ana ndevu.
Sema wewe pale umepagawishwa na zile ndevu na anavyovaa misuli anaonekana kama mzee. Na wewe unamwona kama mzee mwenzako, ndio maana ukaamua olewe naye. Inawezekana labda ulikuwa unahitaji kijana eh. Kwa hiyo mimi naweza nikavaa tu mavazi kama yale pale na mimi nikaonekana kama yeye, mkawa wangu au unasemaje Binyangemba? Usichokijua mimi nimefuata sunna ya Mtume. Mtume alimuoa Bi Hadija akiwa na umri mdogo, Bi Hadija akiwa mkubwa. Kwa hiyo wale zisiwashangaze hilo. Na wala sitishiwi na maneno yenu walimwengu. Na unavyosema eti yo ungenifuata mimi, ipo kijana una adabu kweli wewe? Hivyo mbio unaweza kulingana na yule? Heshima ninayo, sema hiyo heshima ivunje yeye mwenyewe kwa sababu umeenda kuolewa na kijana kama yule pale, umeona. Wewe si umri wa kwenza kabisa. Yaani umenikwaza wewe nayo maneno yako hayo. Siku nyingine ufikiria maneno ya kuongea na watu wazima, umenisikia wewe? Iwe mwanzo na mwisho wewe. Kumbe kukaza anaweza. Nilijua atalegeza, nilijua atalegeza kamba hizo. Nimekwambia nenda. Sikuhitaji tena. Hiyo siri uliyoificha siku zote. Sasa umeumbuka. Nimeshagundua. Sikuhitaji tena nyumbani kwangu, nimesema ondoka, nenda kwa mke wako. Toka nyumbani kwangu. Lakini mke wangu, hebu punguza jazba. Angalia mambo mangapi tumepanga. Hebu mwepushe ibilisi. Bado nakupenda mke wangu. Isitoshe, wale madalali tushapa kazi, walete wateja kwenye vile viwanja. Na wameshakuja paka pale, wameenda kuonesha. Bado kuja tu wateja kuja kununua. Uone kama itakuwa kuna mipango yetu inaharibika. Mke wangu tumepanga mengi, mjaribu kurudisha moyo nyuma. Muone anavyoongea, au ni ataibu. Kwa hiyo kumbe ndio lengo lako hilo. Ulipanga uje unichune ili ukale na mke wako, si ndio? Sasa umenoa. Nimekwambia Nyangemba, mimi unayenijua. Mimi naonekana mpole pale tunapoenda sawa, lakini ukishinda kinyume na mimi ni mtu mwingine kabisa. Sasa nimekwambiaje? Toka nyumbani kwangu sikuhitaji. Hayo malengo yako nenda kafanya na mke wako. Lakini kimya. Kimya. Toka nimekwambia. Toka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Mama, ukweli heshima ya ndoa haipatikani chumbani. Wala hekima ya ndoa haipatikani chumbani. Heshima ya ndoa ni kutunzia na siri kati yako wewe na mwenza wako. Kiukweli hili linalofanyika sio jambo zuri, kwa sababu mnapaza sauti ama unapaza sauti ikiwa kila mmoja, kila majirani wanasikia sasa maisha gani mliokuwa mnaishi. Sio vyema, sio vyema kidini, kwa sababu cheo cha mume wako kwenye ndoa hakifutwi kwa mali zako. Huyo atabakia kuwa mwanaume arijalu tukawamuna ala nisa. Kwa hiyo mimi nafikiri inapotokea jambo kama hili, kunatakiwa kuzungumza nyinyi wenyewe kwa heshima na kuweza kuelewana, kwa sababu ikhtilafu za zaujaini fil balad wal biyat wal maisha. Ikhtilafu katika ndoa zipo na tunatofautiana kwa sababu ya mazingira yetu, miji yetu na maisha yetu. Kwa hiyo haya ni ya kujadili na kuendelea na maisha yenu, lakini msifikie huko. Pengine ningekupa kisa kidogo ungenielewa, ila naamini tukienda mbali zaidi tutachukua muda zaidi. Umesikiliza maisha mko wetu? Sasa mlango ule pale naomba uondoke. Sibadilishi maamuzi yangu. Sibadilishi maamuzi yangu, nimesema toka nyumbani kwangu. Mama, mbona hicho kiongea shemeji kiko sahihi sana? Unajua ile tukio lolifanya ni zito sana. Alafu mama, katika mfungo unafanya mambo kama haya. Mama wangu, kwa kweli siwezi kukuambia umekosea. Lakini mimi naumia. Ili jambo mpaka ardhi na mbingu zinatikisika. Itakuwa sisi binadamu. Alafu umemzalisha baba tukiwa tuko huko ndani kwenye ua. Laiti tungekuwa nje, singekuwa umemvua nguo. Mimi sijalizika na hicho ulichokifanya. Ni kweli mama. Fungeni midomo yenu. Funga midomo yenu. Sitaki mniingilie katika maamuzi yangu. Sitaki mniingilie katika maamuzi yangu. Hivi mnajua changamoto ninazopitia mimi? Mnajua changamoto ninazopitia mimi? Maumivu ninayopata kuhusu huyu mwanamume mnajua nyinyi? Tenda komeni. Komeni hiyo mwanzo na mwisho. Wewe bwana, naomba ondoka. Toka! Ah,
Anko Shamte. Kwaheri WCB Wasafi FM. Kwaheri mwalimu. Hiyo ndo faida ya kuchukua waliokuzidi umri. Ah, kisa kidogo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja miongoni mwa wake zake aliwahi kumwaga chakula mbele ya macho yake. Watu wote walikaa wakisubiri mtume atamfanya nini mke wake. Lakini mtume alisema kwamba mama yenu ameona wivu, mama yenu ameona wivu, mama yenu ameona wivu. Kwa hiyo hata ile inatokea kwa mama nafikiri ni wivu tu, ila alitaka saa. Sawa shemeji, tumekuelewa, ila tu tuendelee kuomba ili ya mambo yaishe. Chai begi tu bwanangu, unataka kitanda kumbe? Bwanangu ana kitanda una bwanangu. Hi, ule msuli angalau bwana shuka chini kaka. Msuli kaka katakei, umezidi kushuka chini, upandisha vizuri baba mkwe. Yule bwana yule bwenge anashuka midevu kwa mshangazi. Eh basi wenyewe anakuambia hadi gozi, usinene ukamala. Kama sio kimala hata mbizi bichi au bonyokwa. Eh! Uliza kwanza. Ah, mpaka niulize. Ah, sawa. Mama, kiukweli jambo lililotokea limeniumiza sana. Tena sana. Haiwezekani wewe leo ujue baba kama ana mke mwingine. Umfukuze tena mbele za watu. Eh? Yaani hujalifikiria hilo, na kati ya dini pia inaruhusu kwa wake wanne. Na wewe ndio ulikuwa kipaumbele utuongoza sisi. Tuyajue jinsi maisha jinsi ya kuendesha. Lakini nimeumia sana. Kwa ndo mmeneka kikao leo hapa. Mmeneka kikao kuzungumzia swala baba yangu, si ndio? Kwa nini nimemfukuza? Hivi wakati tunatafutana na yule mwanaume mpaka tunafika hatua ya kufunga ndoa, niliwashirikisha nyinyi? Kwa nini mwingine katika masuala yangu? Yanahusu nini nyinyi? Ninyi ni watoto na mtendelea kuwa watoto kwangu. Marufuku mwanzo na mwisho kuingilia mambo yangu mimi. Yaani leo mnaneka usomo mimi. Kabisa mnanikalisha chini mimi kunizungumzia kuhusu kuishi na mwanaume. Naulize nyinyi. Mniweke chini kabisa mni. Mama. Mpiga stakafulai kwanza kwa hiyo unaoongea. Unajua tupo katika imani na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alafu dini unaijua vizuri mamangu. Wewe ndio mstari wa mbele kutuelekeza sisi mabinti zako. Tujue tunakosea wapi, tunafanya nini. Nikijichukulia mfano mimi mwenyewe. Mimi mume wangu ni chizi kweli mwandazimu. Kweli anakoseana na matatizo yake. Lakini kuna kipindi mimi nilimfumania na nikaja kwako. Nikiwa na pochi yangu nimefika pale, lengo langu nikae hata siku tatu. Nikae nyumbani kwangu ili akili zangu zifanyeje zikae sawa. Lakini mamangu aliniambia hapana, rudi kwa mume wako, inawezekana aliteleza. Fanya moja, mbili, tatu. Wewe uliniambia hicho kitu na mimi kweli nikafanya, nikarudi kwenye ndoa yangu na mpaka sasa hivi naishi. Lakini wewe kuona litatizo ni dogo tu, unamfukuza baba tena kwa kumdhalilisha. Na kati mimi uliniambia vipi? Dogo maliza kubwa tuletee. Ulishindwa kukaa na baba ndani. Sikosei mamangu. Naomba tu nisamee. Ila kwa hili swala mimi binafsi umenikwaza pamoja na watoto wako. Alafu tuko familia tofauti tofauti hapa. Wakwe zako watenda kukuongelea nini? Mama, usifanye kuna chokifanya. Emu muone Allah kwanza. Muone Mungu, msitakie Mungu katika sala za usiku. Baba atarudi katika mstari. Kwa hiyo mnaliona dogo ya kugundua mimi kama mwanamke mwingine bila mimi kuniambia. Mnaliona dogo kwenu. Sasa kama kwenu ni dogo, kwangu mimi kubwa. Kwanza sitaki kujielezea kwenu. Nijielezee nyie kama nani? Kama nani mtaki kujua maamuzi yangu mimi ya kumfukuza yule mwanaume? Nimesema ni mwanzo na mwisho. Mwanzo na mwisho kuneka mimi usomo. Yaani leo nyinyi mnaleka usomo. Kabisa. Na hili aliishia hapa. Lazima nimtafute bibio nimwambie. Unieka mimi usomo, watoto wangu wenyewe mimi leo mnaneka mimi usomo mimi. Umefunga mchana, usiku unakunywa pombe. Haujafunga, wewe unashindana njaa. Haujafunga, wewe unashindana njaa. Unajua una mke, unakwenda kwa kimada. Eti unamfutulisha, unaona gamisifa. We kaka, haujafunga, wewe unashindana njaa. Haujafunga, wewe unashindana njaa. Hujafunga Ramadhani mama, hujafunga Ramadhani. Hujafunga Ramadhani dada, hujafunga Ramadhani. Haujafunga, wewe umeshindana njaa. Haujafunga, wewe umeshindana njaa.
Aujafunga wewe umeshinda na njaa. Aujafunga wewe umeshinda na njaa.